muungano, tukasema hebu tufanye kazi inayotuunganisha wananchi wa Geita ili tuongee jambo la muungano. Hapa stendi tu tunatembea, wenzetu wanatupa chupa ovyo, na nimepata habari wengine wanakojoa mpaka kwenye chupa za maji ya kunywa, ikishatumika wanakojoa wanaitupa. Hilo jambo nilikemee sana. Viko vyo hapa ambavyo ni ustarabu wa kawaida mtu kwenda chooni, unakojoaje kwenye chupa? Ni kwanza kujidhalilisha wewe mwenyewe, lakini kudhalilisha wanageita wenzako. Akikuona mtu ambaye sio wa Geita anasema watu wa Geita na sisi umetujumlisha kwa kukojoa kwenye chupa. Nikemee jambo hilo. Na ndugu zangu hapa mnaosimamia usafi stendi, nitoe maelekezo jeshi la polisi lishirikiane nao, maana nimeambiwa wako vijana hapa, akishikwa anatupa uchafu ovyo, akishikwa anakojoa kwenye chupa, wenzake wanakuja kumtetea na kuwazingira wale waliomshika wakutaka aachiwe. Sasa washikwe wote na wale wanaozingira, na wachukulie hatua za kisheria, kwa sababu kutofanya usafi kuna sheria zake na faini zake na kila kitu. Ndugu zangu, tunaposema usafi, sina sababu ya kurudia faida za usafi kwa nyie wananchi wa mjini. Kila mtu anazijua nyingi na karibu zote faida za usafi. Lakini kila siku tunajiuliza kwa nini kati yetu, pamoja na kujua faida, bado watu hawajengi tabia na utamaduni wa kufanya usafi. Hao ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza na kutafuta dawa ya kufanya wananchi wajenge tabia ya usafi. Maelekezo ya serikali yalishatolewa, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni usafi wa kina. Kila Jumamosi ule ni usafi wa pamoja, lakini kila Jumamosi saa moja hadi saa tatu ni usafi wa kila mtu na eneo lake. Sasa niendelee kusisitiza, ndugu zangu mnaosimamia swala la usafi mkoa mzima wa Geita, wako watu wa idara ya afya ambao kabisa wamepewa kazi hiyo kwa maana ya kusimamia usafi. Niendelee kusisitiza na niendelee kuelekeza, chukueni hatua kwa kila mwananchi ambaye hatimizi wajibu wake wa usafi kwa eneo lake binafsi, aidha kwa maeneo jumuishi ambayo tumekubaliana kama mkoa kufanya siku kamili za usafi.